Sasa Jose kaenda nyumba gani? Mimi mwambia sasa Jose nana matatizo. Sasa mpaka sasa hata hajafika kuu. Pole upo mke wako peke yake. Matiri. Niambie mama mato. Safi kaimu. Asante mambo vipi? Salama kabisa. Ulitoka kwani hapa? Hapa sijatoka mimi mama kwangu ndani kwa maliza kazi na sasa ngoja nikupe pepo hapa. Ah wewe niambie kitu. Kweli? Hamna rafiki yangu mfupi mfupi alikuja hapa? Hapana sijamuona mimi wangu. Akiamu? Kwani kuna sikia tuzo gani unafikia kwa mwanamke mwanamume? Ah, ni mwanamume mfupi mfupi hivi Jose. Ah, mliagana aje hapa kusubiri. Nimefanya na appointment aje hapa nyumbani, nimkute hapa nyumbani. Jamani. Jose naye kakosea nyumba. Kwani kaenda wapi? Hapo mimi ndo najiuliza na shangaa. Kaenda wapi? Bana mimi nimekaa hapa sijatoka. Ila nimepata wapi? Isije kuwa kapotea au amepata ajali ameshakufa huyo. Vipi kuna chakula ushapika? Shanda. Chakula si nimekwambia muda ule mimi kwa nisikie vibaya ndo nataka nikapike. Basi kanipikie basi, kanipikie nenda, nataka nikupikie. Kwanza swala la rafiki yako tunaenda kumtafuta wewe. Kama hajafika basi na kama kafa. Sasa kama kafa mimi na si mpaka niende kwake nani pale nyumbani kwao nikapata taarifa hizo. Basi mimi nika kuandalia chakula. Haya basi sawa. Pole. Pole. Pole kama simuelewi mimi huyu mke wangu huyu mimi. Baba, sikiliza. Watapoko ndani. Nisikize kama nilikupa kila kitu nimekupa update zote. Mimi kama nilikwambia naomba upuliza bange zako zote, puliza dawa zako zote, puliza vizuri hapa. Panukie bange. Na kama ni mchawi mimi nitajua. Adabu hauna. Siseme mibange. Wewe unasemaje mibange? Sema dawa simekuja kukomboa maisha yako wewe. Basi sawa hivyo. Sasa mimi nimetulia hapa. Kila kitu nataka nikione. Na kama nione tukio lote niko hapa. Yuko ndicho. Yuko ndani. Yuko ndicho. Nisishakueleza kila kitu. Unafanya vile. Mpaka tumkamate. Mimi sijamuona kama ni mchawi lakini nataka tumkamate. Pale nikigonga tu ile station natoka. Wewe kagonge. Na kana ukigonga mwambie kigeni mwenyewe nimekuja kumtafuta na wasije kama mimi nipo. Pale ikifika pale wapi kama ile yani nimekuja kumtafuta. Nipo. Wewe mseru unaelewa mazingira? Kwa mwanangu ile atakachokoto. Kubiza bangi nyingi mpaka mlangoni ya. Sio bangi, sema dawa. Sawa. Sikiliza dawa zako zote mpaka ndani nimeingia kulizia zote. Kuliza. Usipulizia hapa sasa nina pale kokote kukulizia kote. Ima mbona uelewi? Napiga kalenda kwa shaki bibi. Usali achie mimi nimeisha. Maliza. Gegedu. Oya Gegedu. Shemake. Bebe shemake. Kakaela. Mambo. Ujua nini? Mtengi mmoja
moja unjua kuna. Huh? Ayo mesikia semeji. Nasikia harufu ya perfume. Okay, mbubu za Liza, mekuja kukajifanya juwe muze muze gegedu, gegedu. Ah, isu unajua. Au tembeza? Kata hii. Tembeza? Haa? Kumbe unatumiaga tumiaga hivyo vitu, eh? Baya mno napenda hatari. Yaani nikisikia harufu ya hii, yani kama perfume vile. Burudani moyoni. Du. Things say they wise. Kitamu hiko kinauzwa wapi shemu? Ah, hicho. Maana yenyewe. Yenyewe. Na unatumia tumia sana hivyo. Baadaye basi utakuja nikutume nyingine ukanunue. Nani mimi? Tayari. Endelea. Maana sija kumalizia, maana kidogo nimelizika. Nilikuwa na rosto vibaya. Kwa hiyo kama vipi baadaye uje tukafanye mazingira mengine. Na mimi. Sidoe, unajua vinapouzwa. Tuachane nayo. Vipi mambo yenu mlioyapanga? Sawa, mzee gegedu. Kama mimi sijapanga ndiki, ndio kwanza nimekuja kumuulizia maskini. Hebu unanitania? Eh? Uyo gegedu wajificha nini hapa? Wapi? Si huyo hapo uyo gegedu kajificha hapa. Mama yangu. Gegedu. Wewe gegedu? Au nikufuate? Baby. Nikufuate. Ah, mboi wewe unakuja tu huko. Hivi, unataka kunichanganya kichwa changu eh? Mnataka kunichezea mimi akili yangu? Hebu simama. Kilichokufanya kukuficha nini? Mipango yenu uliyopanga maana kwamba itashindikana, si ndio? Sasa ziuje na yapo ndio. Mgeni njoo, njoo. Ndio bwana. Njoo. Nenda wapi? Mimi sijaongea kwa bahati. Umenielewa? Nisikize mwanangu. Ngirongo kaja kwa sababu muda mrefu. Sawa. Ngoja nikuletee maji shemeji yako. Ah, mimi sina kiu na ndoka. Sijali shemeji yako. Lakini basi kuletee maji. Nabishana na mwanangu. Yale, nakuletea maji tu maana kwa sababu muda mrefu. Tunajua hata tukishapiga kitu tunakuwa na kiu. Letee maji. Baba, hapo ndio ifanye kitu. Wewe nimekuambia vuta bangi peke yako, wewe unafuta una pamke wangu unafuta futa. Nimekuambia vuta vuta huko nyuma ndani ngote. Usimpe mke wangu, bwana umempa mke wangu. Wewe bwana kumbe demo wako wenyewe nagonga hivi vitu unashindwa kuniambia bwana unakuja kunitamika kafara. Kafara gani? Kafara gani? Wewe umefurisha yako kuvuta bangi hapa na wewe mwe huni. Mikono naomba kabisa eti eti naomba nani navuta. Wewe ulikuwa zungulia. Wewe ulikuwa mkeo anagonga vitu vya Kijamaika kama bomale. Wacheme tuwaseme mfundisha mimi. Kanizidi hadi ufundi wa kushikilia hiki kitu. Unaniambia tu kwamba mimi nimefundisha wewe bwege nini? Toka huko, toka. Mimi nimekutoka nimekupanga nimekwambia uje hapo vute bangi mke wangu mtau. Unakaa unampa naye anavuta. Wewe una akili wewe. Wewe na mkeo umepanga kunitoa kafara. Sasa nikwambie kitu. Kwetu uko wetu zimgumu. Ah, hii ni mimi. Nisikize. Hakuna vitu vya kusha. Wewe